ولوم والي وكايست ياسو يساي كالميا يه جوزيفاني هنده نغوطي نوزين نوجيبيو نوزاكاري وكاتسو غريمو إرداراس وكاتسو غريمو إرداراس أو كإرداراس ينوية وانروا أميني منيزي مكو ينوية وانروا أنزا ناوها منيزي مكو ينوية وانروا أميني منيزي مكو ينو كيانزا ونافيكي إرداراس ينو كيانزا ونافيكي ينو سودي زيوا سكاركانا هاج سولي هيدزوا سكاركانا هاج وكنغرجوكا نغرفانياو نرونغو نجيما garjuka ngaranzao iradhi ya Mwenyezi Mungu suka na tabu homa na honi hatu suto wazema liza hatu risaidio wananyasi siu saidia zenjema suka na problem rishamkomoria blokeha ritoe mapesa ribeha Dubai ribeha Tanzania ribeha na hulu risove mwananyasi aizo iyo ne dekre ya mwandu haina mnu wa erdaras ujolalikiwa ni mwanza ni waheza nti huzini lazima mwambi ukana zintu zinu nga sarma msuiba clear. Et je l'ai dit qu'on anniversaire, et je l'ai dit qu'on kumbi, et je l'ai dit qu'on mashuhuli. Na mwambi okanga sigari mwamu suiba, tina ujua nije, njenga msakariho, na uzina, na ujibiwa, no wana mamwali, janaza, na janaza, na maiti, na maiti. Tina ujua. Okawa kena uonesa usilamu, kena uonesa ubinadamu, kena uonesa ukagwe na imani, kena uonesa ukawe mwanadamu, kena uonesa ukakweliwe mrislamu. Abo uslamu wanrabo, watu uslamu wakweli. Ngebidiyo uonesi she iman. Na usilamu, na ubinadamu. Haina mru wa irdaras. Evidewa inu ngebidiyo ye mwaswiti. Ya ishini yenro. Eka habanda ya mgungu mmono. Zahia wasakatu harume irdaras. Mwasa mgungu mmono. Ya tijojiti yu harume irdaras. Ya wasahaditowu harume irdaras. Bofu, kartuja rongoza serikali, tuanfereza hatu. Wala rongoza opozisyo, tuanfereza hatu. Ika wafanya kwa jafano yonfera, singarifamiza hatu. Randisa zitendwa, ribeha mapesa mwaline wo, mwono nsohone, na shahula, shandiso zunguli ya homijini. Maudu motasi tena, simbi ya moroni tena, wajube hama pesa mwali motasi tena. Waridi wandiso njie miji watunja leo. Yene ndi, garamzo ribeha mapesa tena mwali. Sene miakami. Iliru jwa ujarekenzi vanuriwe mbeduwa, rawafikia na ukangaranzori iwombe. Shakar na ujarekenzi rijombeleze haja za hatu, na wana nyesi nguharmo sufransi. Randi sezi tendwa leo, ribehe mapesa mwaliri wono zi tendwa zani sofanyiwa, maudu ngarjoko vya mapesa potasi tena, yele mdi ngarjoko vya, ya wari nja zi tendwa. Awa basa nganzawo zero wabasa tena rinji zi tendwa. Zima pesa basi, leo roho tena, na ubinadamu, na usilamu. Waislamu wa imani wa jamalifu wa baraka. Gamina puenda rubasi zabali ya edarasa ya leo. Ya mwando gamjwe njia basa. Shatika utahantele ni mwambie ni yedekrene disizyo ya rengo ya uislamu. President darasa irenga. Haina mtu wa erdarasa. Ulona mahafaliza nchi huzini. Jenamna wakawo. Mratu jamba misati ila likiwo. Eka mzadza hohafu kujajo zamba. Eka mbaba honde ya hafa kujajo zamba. Yabo mnafiki. Eka mwanama hohafu kujajo zamba. Si uzi wona nyupu waze mashuguli za hali. Nyihamba kamtuhi ndaba hufiwa. Si humona ni zenrungo iso. Ah, riraporte zenrungoba zifiwa ni mzadza. Basi mzadza ho. Uosa wana mzadza ya hafa mwali. Mbaba ho. Wange na mbababa hesa wanaye ya hafa mwali. E mwana maho, ngena sawa na mwana mawebahe ya hafa mwali zenti huzini. Owa wade wahaho walola pitali, wajozi ya utifanya nrungu kwa wade wahaho, basi wa mwali wa ungoona wa wade walola pitali. Basiro neso binadamu, vahe mngu ya risikini, mngu ya wone ukawa nwanadamu, watanganyi garoho nzima, wasikiti hao, wazia ze furaha, wazia ze raha, wazia jao, asibabu ya huwa na nyao, vahimungu wa risikine. Vahimungu ya beheza rahma mwali. Ya wani ukawanu wandu wa erdarasa. Wawahao misihiri. Wawahao madrasa. Wasaidia uwa wade. Wajitolea hedi. Hini usikungwa ilizo za Mungu. Angalia bata wala. Wazia ze raha za hao. Angalia bata wala.
waziyaze nafasi za hao. Angalia batawala, waziyaze mahafali za hao. Hausikini, hauyeshi watema, no wananya walomwali. Basi Mwenyezi Mungu ndo risikini. Mwenyezi Mungu ndo sikini walomwali. Mwenyezi Mungu ndo risikini ya wasikini. Au kanguone hizo rifanya. Nguone mbavi rifanya. Imbavi njema rifanya obesho angizo mbavi titi. Sha Mungu nguone. Mungu nguone hizo rifanya. Basi karonesa ubinade munu silamu. Mungu ndo sikini ya uwananyasi waliomwali. Mwenyezi Mungu ndo watolea uwali. Ngarjo kishia uzadi wa kheri. Ukaula wade usauro ghamwali. Garjushi ya uzaude wa kheri. Ukazela pita liza huwa nualaziwa. Wasawa juha wandiso wona. Garjushi ya uzaude wa kheri. Ukazela nguwe nistu ya soisaile kele ya ngionjema mwali. Iyondo wakati. Rejo uonaze khabar. Iyondo wakati. Rejo uonaze nongo. Haizo ye dekre ya mwando. Ya ye epizodi ya leo. Nanzo haina mruwa erdarasa ya ipartaj. Hu silamu wahatu. Namjua wakana harimwa. 5 jours wafu 13 personnes mwali 13 personnes hawade wa corona bofu karitsi wandu wafaka uno hene mrugende usiku ayi shahena ndongumtuzo na sababu 13 personnes wandu kumena wararu wahafa mwali harimansi kundaru neba wafamu lapitali huwa de wa corona. Ewe webu mzazi. Ekanga wena iman. Nga wena usilamu. Nga wena ubinadamu. Huonoze lapitali mwali waza ajaya. Huono kakabati bahano wolazi wa mwali. Huono enamna nroaliyo wala umalahoni. Huonoze roho zila wawo. Haina mru ya lindawo. Ea wongoli ndondimi wonese she imani. Ukana yemu mwalimu anzani wao. Yemu mwalimu anzani wao. Lejimu la toifa mdingo rongoa. Loutendeli fumbu wakasi wa Komori damu nzima. Ngeli jalambasi wa Komori dini nzima. Ibalanga mjole jimu la toifa mdingo ligeza wa Komori. Nyutende mwambasi wa Komori damu nzima. Yani avaya ya dini. Ikawe kafiri. Ikawe mnaswara. Ikawe Yahudi. Shaava si damu nzima. Si wananya. Na wananya. Besho mzadzaho ye kafiri. Besho mzadzaho ye Yahudi. Shalazima umrande njima. Kwa umzadzaho. Imananyo na ke kafiri. Lazima umrende njema. Lakum dinu kumwali ya di. Haina mrugene dini ya hai. Fatuze. Voyalu isilamu. Yato kafir. Si wamba si wa Komori damu nzima. Gerja ramba si wa Komori dini nzima. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hayeleza ukana. Jirani ngo wararu. Aljaru salatha. Jirani mavuaze ngwa ukali tenaru. Ngabo jirani ulona haki nzima. Mojato. Vua jirani alona haki mbili. Ngabo jirani ulona haki nraru. Usilamu hansi zenrongwe na mnahazo. Mtumego lezo ama ljaru. Lazi lagu haku waad fawole kafir. Lagu haku ljaru. Ya jirani ulona haki nzima. Uonde kafir. Utimrende nai. Utimdei, ukawo jirani, mstehi, haki ya jirani. Ngabo jirani ulona haki mbili. De jirani, isilamu. Ngena ye haki ya ukaye jirani, ngena ne haki ya vile ukaye isilamu. Ngabo jirani ulona haki nraru. De jirani isilamu, tibai ya uhusute na damu nzima wafami wenae. Wongena haki nraru. Haki ya jirani, haki ya hefami, haki ya ukaye isilamu. Basi mwali, wawona zonraru. Mwali, wawona zonraru. Wawona uhaki ya ukawo isilamu, wawone haki ukawo ananyasi, wawone haki ukawo majirani, wakatu rilo wazima, zenyumbazatu lezi, eza haonda zeni. Wawona haki nraru.
kwatsinda haki nzima mwalingo una haki ndaro haki ukawa waislam haki ukawa majirani wa hatu za nyumba zizingarana ngizo karibu na karibu na ukawa familia hatu sida mwenzima sina uislam uhansi maendeleo uhansi namna ya Qur'ani yaeleza mtume sallallahu alayhi wasallama inamna ya haja ni namna ya kunroa ndoa kaya nizo yakufanya bo waislam na rishilie ze aya za Qur'an rishilie enamna ya uislam haina mri yaregeza ndongo njoka uzambaba nundro wakati mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabua yemaka mtume habu yemaka wajoke makai kahende siwa ne mashef ni manotable ni mababako wa maka ni matajiri wa maka ujuo kabila liwa haka mrumu waka udhara ulo waka utituwa tuwa waka wane kwa chaka wane achitu mtumaja buwe maka yabu ya buwe maka fanya wanu wa maka pia ngoo yabu matajiri au bakri sudiki mtu kufona imatajiri mababa kwa kina Abu Sufyani wa makangoya. Imri ya mbilo ya Riyal Kaaba hilo. Bilal. Imri ya mbilo ya Riyal Kaaba. Ya wadhini ya mwa Bilal. Uomudu. Nuar. Uomudu. Nuar. Hareneje. Hambilo ya Riyal Kaaba ya wadhini. Imri ya njia harumeli Kaaba ya na mtumendo. Uom Bilal. Umru nuar. Mruma de anji ya harimu ya likaba ya kuswale na mtume na wema zefu matajiri mababa kwa makaba ilongo ya basi bila liwa ya wari ya likaba ngabu wanruwa maka wamba ukana ewola ndobe mna gawa yani korbo ya umadharau wamrende ukala korbo ukala gawa wakawala ndobe mna gawa ya wari ya likaba wadharau wadharau mrumudu kakajala maka hamandao. Wadhara ukakajala maka hamandao. Yuka wazoe ya ukawoma notable. Wazoe ya ukawonde mababako. Uka haina njema lazima ziwahonde. Haina utojuhala wajushili. Haina johuja lazima wawondo wambiwa wafanya. Waonoka ea jusi wa ya Royal Kaaba. Uloha otzi makasha wala mdum Afrika la Ethiopia. Wandisode ya Bilal. Wamba ewa lando bie mnagawa. Ya waria ya Al-Kaaba. Nyezi mgu hadzubisa aya direct. Ya julize mtume situasyo ilo tre graf. Nyezi mgu hadzubisa ze aya. Ya ayyuga alladhina amanu. Nyezi mgu hadzubisa ze aya ayyuga nas. Inna khalaknakum min dhakarin wa untha. Wajaalnakum shuuban wa kabaila litaarafu. Inna akramakum inda Allahi atkakum. Enyi wanadam. Enyi wanadam. Nyezi mgwa mumbu ni kabila na kabila. Shaka jaumbe mrado jejiwa na ukainu kabila fulani, inu kabila fulani. Ili mjula nekawai hala mjifulani. Bas, mjula anu yala huna huru. Shamrati jionika ye muema ye mtukufu rahana wanwaj. Ye mtukufu neuru nyezi mgu. Mtume hasome hadithi hamba la kabati difference. Ye mru marabu, au mafrika, au mzungu. Rahana mrwaj, utukufu neuru nyezi mgu. Bilal ibn Rabah ya waria ya Al-Kaaba gabu siku sahaba mtukufu wa Abu Dharr al-Ghafari gabu siku sahaba wa Abu Dharr al-Ghafari sahaba wa Abu Dharr al-Ghafari wa Abu Dharr al-Ghafari wa sahaba mtukufu wa kaunte pate amwambia ukaya ibn Sauda ewe mwana wa Hemudu mwana wa Mudu amdharau kawe mwana Mudu mwana wa Afrika amdharau mazarau racist Bilali hamba gondeyo, ukami mwana mudu. Bilali ambi ya mtume, ambaya Rasulallah. Abu Dharri hamba mwana nazalwa ni mudu, kwa dhara mbaba hangu. Mbaba hangu kaja jizaya. Mbaba hangu mnyezi mgondi ya mumba. Ika hazalwa mudu, shungu mgondi ya mumba. Ea zalwa mkudu, mgondi ya mumba. Mtume hanervea. Mtume hambi ya mudu ya pare abadhar. Mtume hambia abadhar atuhiruhu fi ume. Gumtesheyo mzadzaha hina mbabahe. Ukawamza ya mulu.
Imana watsumumba mkudu sabarindi wewe. Imana watsumumba mkudu sabarindi. Tumaneve. Abadhari harambia. Enda tsakabila ali. Kamunungo shindoni. Abadhara jivuri sabonzi. Nuhonza lana. Amba ya bila. Nzo urengo mduni kazemana. Bansina uzifanya tena. Sonzi pia si sawa. Si wanaanya. Umdu usilamu. Sina ujivunguo kamitu. Tukufuraha nawe tena. Sina uzawa. Bila labati usamihi. Shantina urenga wa mduni ukaze. Abadhari amba no. Rengo mduni kaze. Batina uzifanya tena si wanaanya. Gajo himilia na mobilari. Ronese waka usi wanaanya. Si wadzima. Si wanaanya. Walu wadzima. Sina uudhara utena. Haina rungu gajo himilia. Umasahaba wa honese waka kweli. Wonko nyonzima. Kweli, wawadzima. Kweli, wawadzima. Wakata mtumenu. Mtumenu. Ngabo mru ya wonambwa. Shien. Hawonombwa, yombwa. Haitimare. Harie mbwa ngeirisao. Hange mbwa ila urisa. Mbwa ili nasurwa mbovu. Haidea. Mbwa mazinu. Haidea, yombwa. Nyezi mgu hapuweda ika Jibrilu direct. Hajubu uka mtume. Nuh. Hamwambia ya Nuh. Akhbir gatha lathi. Yasubbul kalb. Enda wambia mruola udeyo yembwa ila. Lima lam yakhlokuhu. Ajmala min hatha. Ema na yatsu umba yembwa hasura ya zijisawo. Zabarindri. Aibta sanata. Amaibta sana. Ibala ukautseshe ya e ya umba. Haunde ya umba. Ukautseshe ya. Ukaumoke. De ya umba. Haunde ya umba. Okay, ya umba ya mbwa ila Mnyezi Mungu. Ye mbwa ila yi umba ni Mnyezi Mungu. Ye mbwa kejaji umba. Wewe ya umba Mnyezi Mungu. E ya umba ya mbwa ila Mnyezi Mungu. Airta sanata. Amirta sana. Ewuka utseshe ya yembwa. Ewuka utseshe ya ya umba yembwa. Manadam. Ima sahaba wa mtume. Wafunwef person. Hasibabu ya vera ya maji. Mwawona nyora. Mwawona nzaya. Haina mrungu tuamba nikawona yanwe. Wala herewa. Nikawona bangu funanza ya yana. Wala hairewa. Nikawona bangu funanyora yana. Yesu hababa levera zungulia. Haina mrungu tuamba nikawona. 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 Hata hatimizi wonwefu. Harejewa handa parsahafu. Harejewa bila parsahafu. Haduanzanga liye wonwefu. Wafu wansipia. Haina mrungu tuamba keriwo la yana. No minsinwe. Keriwo la yana. No minsinwe. Mnyezi mgu haswefu ye masahaba wa mtume. E namna wakahanzana. Wakahanzana haukweli. Hauroho njema. Na uzingarana. Na imani. Na mahabba. Na ubeliana haukweli. Mnyezi mgu hambaru me Qur'an. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mru katayari. Ya humrani tabu. Ya lalena nzaya. Yafe. Nwe mwana nyisilamu ya unembendo yali. Yonde namna mgu ya wasifu. Wayuthiruna ala anfuse. Walau kana bihim khasasa. Yonde namna hedin. Yonde namna usilamu. Yonde namna ubinadamu. Hayuzo wa komori wa islamu. Haunchi wa karimwa zepuwezo ndaru. Ikawa ye boingi ya lewe ibali wanowa na nyasi wa mwali. Ye numero 1. Sela honti. Tena la honti. Tena honti. Aib. Tena aib. Rahane jaje duwa ya midi risome. Huma lagonika turipartaje video haku. Ilirudo mbele ya uwa na nyasi walo mwali. Rahane jaje puwe yu. Nga mtendezo ze puwe zenraru. Puwe numero 1. Sela honti. Aib. Tena aib. Zabarindi. Haukanga zijana mzuwani. Garijuo na wakasisi. Ukasindo wahu. Lazima fundi ya towe le pambo kabati ya ukashe dini ya Mnyezi Mungu. Ikazijaza hedini ya Mungu. Fundi wadi. Lazima yambi verite yambi haki. Ya hose zifuba.
ya hose zankuni ya hose okay ni miamu.